karibu. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ninaitwa Mwalimu Kerubo. Nimekuwa group 4 pale. Mbaye kuna familia mzima kwa kuzote pale. Tunashukuru Mungu kwa yote. Kuna fresh kufungua sakafu siku ya leo. Muulizo maswali tatu. Swali la kwanza, kusudi la kuwa kuongoza ni nini? Kusudi langu, kusudi lako la kuongoza ni nini? Kwanza tumejadiliana tukapata kwamba kuelekeza Wakristo au wale tunaoongoza katika njia ya maisha na pia njia ya Ukristo, kufundishana, kusali, yaani kufanya haya mambo yote katika maisha yetu. Pia uchungaji, sisi ni wachungaji, tukiongoza kondoo ama wale ambao tunaongoza, sisi ndio wachungaji wao. Lazima tuonyeshe ufalme mwema katika uongozi wetu. Hizo ndio pointi ambazo tumeweza kupata katika kusudi langu lako katika uongozi. Changamoto ni nyingi ambazo tunapitia kama viongozi. Kwanza, kutohudhuria mkutano. Kutohudhuria mkutano kwa memba, yani ni challenge kuu katika vikundi vyetu. Wengine wanachelewa, wanakuja wanapata tukimalizia sala. Pia hiyo ni changamoto ambayo tunapitia. Pia wengine hawajitolei, yani hawako committed. Ndio ni wanajumia ama ni wanakikundi, lakini hawajitolei. Ama they are not committed to the cause. Alafu maskini. Maskini kivipi? Kwa sababu labda tunaitisha pesa katika dunia. Hii dunia ni ya pesa. So, unaona mtu anajitoa katika jumuiya. Pia kutoelewa umuhimu wa kuhudhuria mikutano. Wengine hawaelewi, yani wengine ni kujumuiwa tu. Hawaelewi na hawataki kuja. Pia wengine hawajui kusali, kutoelewa kusali. Au ignorance, in other words. You can say that. Pia tunapata pingamizi. Pingamizi ya labda kuko kwa viongozi wale ambao walikuwa. Au pia viongozi tu wenzetu wale ambao tunaongoza katika vikundi. Swali la tatu na la mwisho ambalo tumeulizwa, je, umewahi kupoteza matumaini katika uongozi? Kwa nini? Ndio, tumeshaipoteza matumaini katika uongozi. Kwa nini? Kutokana na hizi changamoto ambazo tunapitia hapa, inatuma tunakosa matumaini katika uongozi. Asanteni sana.